unapowezwa kwenye lugha hutaweza kutoboa. Nikasema wachawi na maadui zako kule nyumbani kwenu, pale unapoishi kwenye biashara, pale ofisini kwako, watakachokifanya ili kukudhoofisha wewe ni kukugombanisha. Sema kukugombanisha wewe na mkuu wako au na wateja wako na nao au na mchungaji wako au na baba yako mzazi au na, ni kwa sababu gani hawataki wewe uwe na lugha moja na wafanyabiashara wenzako? Hawataki ukuwe na lugha moja na watumishi wenzako. Hawataki ukuwe na lugha moja na familia yako. Lazima wanaingilia lugha. Wabaya hawatafuti kitu kingine. Wabaya wanatafuta lugha. Narudia, wanatafuta mawasiliano yako. Hawatafuti nyumba uliyokuwa nayo. Hawatafuti kazi uliyokuwa nayo. Hawatafuti kufanikiwa kwako. Wanatafuta kinachokusababisha wewe ufanikiwe. Na hicho kinaitwa lugha. Kuna mtu anaelewa? Kingdom language haitegemewi na mtu mwingine. Inategemea wewe kujitambulisha upo kwenye ufalme gani.